Kwa majina yetu Veronica Jeremia Magoda, ni mchezaji wa timu ya Taifa ya Karit. Na tukizungumza upande wa mashindano, tumejiandaa vizuri. Na tunategemea kuanza safari yetu leo kuelekea kwenye mashindano Kongo. Mashindano naonaje, nchi ambazo zitashiriki ni nyingi, bila shaka mtakutana na vigogo wa mchezo wa Karit. Upinzani lazima uwepo kwenye mashindano yote yale. So kutokana na kuwa nchi ni nyingi, tunategemeana na sisi tulivyojiandaa. Na sisi tuna hakika tumejiandaa vizuri. Kwa tulikuwa kambi hapa na Mada Hoteli, na watu wamejiandaa. Hata kama timu zikiwa ngapi, kila mtu anatamani kushinda. Kwa wote tutakutana hapo kwenye mashindano. Kina dada wenzako unaonaje katika mchezo huu wa Karate ambao mtambatana nao kama timu? Kwa upande wa sisi wasichana au sisi girls, tumejiandaa vizuri. Tupo saba, tuna hakika tunaenda kuliwakilisha vyema taifa letu. Lakini ungetoa wito basi kwa wasichana juu ya mchezo wa Karate kwa chache? Tukiongelea kwa upande wa wasichana, tupo wachache, but tunawishi tungekuwa wengi. Kutokana na hivyo changamoto mbalimbali, kama unavyojua wengine tunasoma, wengine mambo ni mengi. Kwa hata sisi wenyewe tunajitahidi tu kwa uwezo wetu, kwa kubana mambo yetu ili tuje kwenye mazoezi. Tunatoa wito kwa wale ambao unawishi huja unatamani kufanya Karate. Nafasi zipo, kuna sehemu mbalimbali za kujifunza. Kama hapa Dar kuna sehemu nyingi sana za kujifunza, kuna Dodoma, kuna mikoa mingi wanafanya Karate. Kwa hiyo kama unawishi kufanya Karate, unakaribishwa. Kwa jina naitwa Dan Urdini. Tunawaahidi wa Tanzania, kama sisi wasichana wa Karate, tutaleteni medali nyingi na tutachukua ushindi kutoka kwao. Kwa hiyo tunajua tunaweza. Na kingine tulipata walimu wazuri wa kutufundisha, na tunaamini hatutoangusha walimu wetu waliotufundisha. Lazima tushinde. Kwa majina naitwa Skola Peter, ni mchezaji mwanamke wa Karate, lakini pia ninao furaha kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kama mwanamke. Wanawake tunaweza, tunaenda kushindana. Na kwa hiyo tunaamini tunarudi na ushindi. Kwa sababu hatuendi kuchukua tu, tunaenda kupambana pia, na wao wamejipanga na sisi tumejipanga vile vile. Tulipata walimu wazuri, wametufundisha vizuri, nina imani tutarudi na ushindi. Osiosi. Kwa majina anaitwa Juma Jabi, ni team captain wa team Kata Tanzania. Kwa ujumla tunawashukuru sana wadau wote, na Watanzania tunaomba watuombee dua kwa wingi kuelekea kwenye mashindano ya maziwa makuu nchini Kongo. Dua zao zitatusaidia tuweze kufanya vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu akijalia, tunawaahidi wa Tanzania medali nyingi sana tutazileta inshallah. Kwa ujumla, nini ambacho ungependa kuambia Tanzania mwaka jana ama mashindano yaliyopita mkifanya vizuri zaidi? Kwa safari hii nini ambacho mnahakikishia wa Tanzania? Wa Tanzania tunahakikishia ushindi, kuendeleza ushindi wetu tulivyofanya mwaka jana, mwaka juzi, na mara hii tena tunashukuru tena kwamba tunawaahidi kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa kikubwa zaidi ni dua, Mwenyezi Mungu ajalie tuende salama, tufike salama, wachezaji wako vizuri, wana morali ya kutosha. Kwa subiri ushindi, tunawaahidi ushindi. Osios. Majina naitwa Peter Madai, nahodha wa timu ya Kumite. Nawaahidi ushindi kwa sababu tuna uzoefu wa nyuma toka 2021 Kongo, na mwaka jana 2022 Kenya. Kulinganisha na uwezo wa wachezaji wetu, tumewazidi performance kwa hali ya juu. Kwa hiyo tunawaahidi wa Tanzania watuombee dua ili tuende tukashinde kwa kishindo ambacho tulishinda zaidi ya kile tulichofanya mwaka 2021. Kwa jina naitwa Lawrence Michael Mapunda Sensei, katibu kamati ya ufundi TSKF Tanzania Sports Karate Federation. Timu ya taifa ya karate ya Shotokan tulikuwepo kambi kwa muda usiopungua siku 15, na leo hatimaye kwa pamoja tumeungana na viongozi wengine wa msafara
tayari kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mashindano ya nchi za maziwa makuu. Na kama wachezaji wamejiandaa vema kabisa, na kwa namna ya pekee tunapenda kuishukuru serikali kwa mchango wake wa dhati kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT, na kwa uwezo wao na pia kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu, leo hii hatimaye tunaanza safari rasmi. Kwa hiyo naomba Watanzania wazidi kutuombea, safari kazidi kuwa njema na tukafanya vizuri katika mashindano haya, na tukalete medali nyingi za kutosha za dhahabu, ili kuzidi kuiletea sifa na heshima nchi yetu na mchezo wa karate nchini Tanzania na ulimwenguni kote. Mimi kwa majina naitwa Jamali Saidi Chionga. Ni meneja wa timu ya karate ya taifa. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari inaenda vizuri. Na pia vile vile maandalizi ni mazuri. Vijana wana morali. Tunashukuru serikali kwa mwamko wao na maelekezo yote ambayo wanatupatia na misaada mbalimbali. Pia vile vile na viongozi kwa ujumla kwa kujitoa kwao. Kwa hiyo tunawaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawarejeshea ushindi ule ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ametubariki. Nashukuru sana. Team manager, vijana wako naonaje? Wako vizuri, hakuna ambaye ana matatizo yoyote kiafya. Wako tayari na wana morali kwa ajili ya michuano. Ndio. Tanzania tunawahakikishia ushindi tu bila shaka. Tunawahakikishia ushindi kwa sababu la kwanza tumemtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ndo ambaye ana yote. Sisi si wapangaji. Ila tunaamini tutawaletea ushindi ambao hata utarajia. Kwa majina naitwa Yahaya Omari Mgeni, rais wa shirikisho la mchezo wa karate Tanzania. Hivi ndio sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kuondoka kwa ajili ya safari ya kwenda Kongo. Ninachoweza kuambia wa Tanzania kwamba kwanza watuombee dua twende salama, kwa sababu tunakwenda kwa njia ya barabara, na watuombee dua tukafanye vizuri tufike salama. Lakini kwa maandalizi tuliojiandaa kwa ajili ya mashindano haya tuko vizuri. Tunataraji kupata ushindi mkubwa kabisa katika mashindano haya. Pamoja na changamoto tulizokuwa nazo, lakini taifa linawategemea. Tusikate tamaa, twende tukijua kwamba kuna nchi tumeibeba migongoni mwetu. Osos. Wengine tutakuwa tunawasiliana, tuko na nyinyi all the way. Hi, Os.